Hali gani mwanasporting mwenzangu, kama kawaida nakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na habari tulizonazo leo ni pamoja na TFF ya ukana ujumbe wa Twitter, sare ya Yanga na KMC ya watoa povu mashabiki wa Yanga, Simba warejea mazoezini, George Oponmoya kuwania urais nchini Liberia, watano EPL watajwa kuwania tuzo za Ballon d'Or. Karibu sana. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeukana ujumbe uliko kienea kwamba wamekosea neno friendly katika ukurasa wao wa Twitter. Hivyo wametoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Ufafanuzi unasema kutoka katika mitandao yao ya kijamii unasema, "Salamu ndugu na familia wa mpira wa miguu. Kuna posti inatembea tangu juzi usiku ikielezwa kwamba akaunti ya Twitter TFF imekosewa kutambulisha mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya Tanzania na Malawi katika matokeo ya dakika za mwisho. Kasi ya kusambaza akaunti hiyo imekuwa ya hali ya juu. Naomba kuchukua nafasi kusema kwamba posti inayosambaa si akaunti rasmi ya TFF bali wajanja wachache wenye hila na nia mbaya kwa baadhi ya viongozi wa TFF na shirikisho kwa ujumla wake. Wajanja au wahuni wametengeneza posti yenye makosa ya neno friendly ili kutimiza malengo yao na ionekane TFF hatuko makini. Akaunti rasmi ya Twitter imeambatanisha. Kwa hiyo naweza kuona tofauti. Kwa mfumo wetu wa mawasiliano katika mitandao ya kijamii ni kwamba tunapopost taarifa yoyote katika Twitter moja kwa moja huingia kwenye akaunti ya Facebook na Instagram. Kwa hicho kinachotajwa kimekosewa na TFF. Kipo kwenye mtandao mmoja tu ambao ni dhahiri kulikuwa na lengo ovu. Tunaomba wanafamilia ya soka, moja, kupuuza posti inayosambazwa na kutambulishwa kuwa ni ya TFF. Mbili, tunaendelea kukusanya ushahidi ili kushughulika na wale wote wenye lengo la kuchafua shirikisho ili tufikishane kwenye mkono wa sheria. Na tatu, baadhi yao tumeanza kuwafahamu, tunawaonya." Imetolewa na Alfred Lucas, msemaji wa TFF. Basi baada ya taarifa hiyo twende kule Jangwani. Sare ya Yanga na KMC imewatoa povu baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya kucheza mchezo hapo jana na timu ya KMC hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi na kutoka sare tasa ya bila goli lolote, na baadhi ya mashabiki kusema kwamba kiwango cha Yanga ambacho ni timu ya kimataifa na mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara hakukuwa na tofauti yoyote kati yao na KMC hadi mabingwa hao kushindwa kupata goli lolote hadi dakika 90, na hadi wengine kufikia kuenda kusema kwamba kocha aliyepo sasa hafai, inabidi yapishe ili wengine waje nao wafanye kazi ya kuifikisha mbele Yanga. Kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara, yeye anawaponda Yanga kwa kutoa sare hiyo. Katika ukurasa wake huu anaandika, anasema, ameposti picha inayosema pambana na hali yako, na chini akaweka caption inayosema eti lile kunde lililopigwa kule Chamazi limeishaje? Mnijali ya matokeo, na kama jamaa walipata mpunga wa kuendea kanda ya ziwa. Anamaliza kuandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini wakati huo kikosi cha Simba, baada ya mapumziko mafupi ambayo kikosi cha Simba kilipewa pamoja na kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji kwenda kwenye majukumu ya timu za taifa wanazoziwakilisha, kikosi cha Simba leo asubuhi kimeanza mazoezi rasmi kujiandaa na mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambao ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Said Nduda, wakati huo mchezaji wa Simba Said Nduda ambaye kwa ameenda kutibiwa huko nchini India kwa matibabu ya goti ameruhusiwa kutoka hospitalini hapo India. Katika ukurasa wake wa Instagram Said Nduda mwenyewe anaposti, anasema, "Asante Mungu, baada ya kuruhusiwa hospitali nipo na wanangu wakina Sharukani, nimeshi nao safi kidogo tu, wamenimisi." Anaanza kusema asante Mungu. Tukielekea huko Liberia, mchezaji George Oponmoya ambaye ni mchezaji wa zamani wa timu hiyo aliyeweza kuwika sana barani Afrika na kucheza soka la kulipwa, anawania tena kiti cha urais katika nchi hiyo. Ameamua kuingia katika siasa na kuwania kiti cha urais katika nchi hiyo ya Liberia. Wanasoka wote tunatakia kila laheri katika kuwania kwake huko na aweze kushinda kiti cha urais. Wachezaji watano nchini Uingereza wametajwa kuwania tuzo ya Ballon d'Or mwaka 2017. Wachezaji hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza kabisa ni Harkin wa Tottenham Hotspurs na mwingine ni Ngolo Kante wa Chelsea. Wote wametajwa kuwania tuzo hiyo. Lakini kwa ujumla wake wachezaji hawa watano ni kama ifuatavyo. Yupo Felipe Coutinho wa Liverpool, David De Gea wa Manchester United, Kevin De Bruyne wa Manchester City, Harkin Tottenham na Ngolo Kante wa Chelsea. Wengine kutoka timu mbalimbali Ulaya ni Paul Dybala wa Juventus, Turin, Edwin Dzeko Roma, Robert Lewandowski Bayern Munich, Marcelo wa Real Madrid, Luka Modric wa Real Madrid, Neymar wa PSG, Jan Oblak wa Atletico Madrid na Luis Suarez wa Barcelona. Hao ni jumla ya wachezaji 13 ambao wametajwa kuwania tuzo hiyo kwa mwaka 2017. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na chochote kinachoendelea katika chaneli hii.